Kwa majina naitwa John Mwangi Nyoike, mkazi wa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Okay, katika maisha mimi ni mwanajua kari. Nafanya welding, machuma, madirisha. Tunasema welding and fabrication. Wakati mwingine kuamini na kuanga gumu. Lakini nafuraha sana. Juu nimekuwa nikicheza. The day has come now. Nimepata milioni. Nimekuwa kwa muda katika hii michezo. Ilianza about 2015-2016. Ile pesa nimewahi pata mingi ni 169,000. Hiyo ndio imekuwa mingi kabisa. Sasa sijui ni mara ndefu. Niseme kama nimeanza kuelewa mipira ya England, champion, league one, kama mwisho wakati inamaliza ligi nilipata 98,000. Mozzart pia wakati ligi ilikuwa inaisha nilikuwa nimeweka champion. Sasa wakati imeanza nikaweka, nikaanguka, halafu nikaipanga, nikaongeza na ingine ilikuwa ya Europa. Kwa kama timu tatu hivi na moja ya Iceland. Iceland na irewanga sana. Kaiangalia kama Derby na Hull City. Naona Derby iko champion. Hull City imetoka League One. Na wata ya lakini niliwaona hiyo hawezi. Haza nikaipea ilikuwa timu tisa. Wakati nikatuka kuna Iceland. Nikakuta kuna Iceland. Nikaiweka ikakuwa 10. Sasa nikajipata. Nimepata. Sina gari, nilikuwa natamani gari. Lazima nitakuwa naye. Pia nitanunua plot, nijenge kwangu. Sasa hiyo, hiyo juu chapa iko. Maana niko na familia. Yes, yeah. Hata sometimes I introduce my wife. Najua naye ni mwoga sometimes, kutoa pesa kuliwe mara mbili mara tatu, hiyo kitu anaachilia. Tuna kijana yangu, naye anajua, ana bet sana. Wanajua, anajua hata nikipata, wanajua nimeshinda. Hawakuamini kama hii, juu hata ni surprise, niliwaambia waangalie hiyo ni pesa gapi juu, naona kama sioni mzuri. Kijana ndio, aliamka. Kasema, juu niliamkia mimi nikapata pesa. But I decided to keep quiet. Ukapata ujube? Yes, nikapata ujube. Nikaona, ama ni bonus nimepata. Unajua, Mozzart wanapeana bonus. Kianguka moja. Nikaangalia tena. Kaona, kuna 7 na kitu hivyo Afu diyo, jioni tukiwa kwa nyumbani diyo nika, tukimaliza kukura diyo nika wabia. Sasa, hii beti niliwekelea sijui iko na pesa ngapi. Nani anaweza nisomea? So ilikuwa furaha. Wengine hawakuamini. Hii Mozzart nilijua wakati sport pesa ilienda. Mimi niko nikiingia pahali sitokangi. Nakuwa nikistick some uko pahali sitokangi. So ndio nikakuta kuna Mozzart. Ndio nika download Mozzart. Nikakura kurwa, nikaona hii inanikura sana. Nikaiachilia, hata nika unstop, nikaitoa. Haite na hapana nikaona. Alafu, nikatumua message, kuna bonus, 100. Nilifunga kama mwezi. Nikakuta kuna 400, nimetumiwa ya royalty customer. Ndio nikaifungua sasa. Kwanzia hapo sasa sikurudi nyuma, nikastick. Nikajikuta nimepata hile ndoge nono kubwa. Ukiamua kubet target something na siku moja tutafika. Sio kuweka tu pata unakuta umerudisha tu ile pesa, but ukitarget one day itakuwa. Hongera. Asante.
Asante. Kuna furaha zaidi juu ya my husband kushinda. Vile tulisikia tulifurahia sana na tukashukuru Mungu. Huwa tu namtia moyo. Aha, wasichoke kuwekelea, wajitie moyo pia nao siku yao itafika.